Naam, karibu tena mtazamaji wangu wa Kenya 54 News. Aliyekuwa mbunge wa eneo bunge la West Mugirango kutoka kule Western, Mheshimiwa Vincent Mogaka Kemosi, hatimaye ameikataa ile kazi ambayo alikuwa amepewa na William Samoei Ruto ya kuwa Kenya's High Commissioner kule nchini Ghana. Na siku ya leo Kemosi alikuwa anatarajiwa afike kwenye bunge la kitaifa ndiposa aweze kufanyiwa ile vetting, lakini aliweza kuandika barua akisema kwamba yeye hatoweza kufika pale na hayuko tayari kufanya ile kazi ambayo amepewa na William Samoei Ruto. Na ile barua yake ilisema kwamba I appreciate the invitation to appear before the Departmental Committee on Defense Intelligence and Foreign Relations. However, due to personal family matters, I cannot take up the position of High Commissioners to Ghana. Kwa hivyo mtazamaji wangu, William Samoei Ruto sasa atalazimika kumchagua Kenya's High Commissioner mwingine ambaye ataenda kuiwakilisha nchi ya Kenya kule nchini Ghana. Na nakumbusha mtazamaji wangu, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndipo size report ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.